Shem, vipi mpaka leo umenuna hivyo? Muulize wa rafiki yenu. Umefanya nini Shem dali? Ah, wanawake ukaweza vitu vidogo tu rafiki yangu. Vitu vidogo kitu gani? Naomba niombe msamaha. Au tushamaliza? Tumemaliza kitu gani? Naomba niombe msamaha kwanza. Ah, mimi siombi msamaha bana, mimi nenda ndani. Wanawake vitu vidogo mwanangu anatakaga kuonesha yani nini sijui rafiki yangu. Sasa sikia, mimi nawapa maelekezo nyie wanangu. Ah, wanawake sio kuendekeza. Huyu mwanamke sawa amenifumania lakini nimemkazia bara. Yaani nimemuonesha kwamba mimi ni mwamba. Sasa wewe vitu mwanamke aje sio kuletea sijui ni nini unamchekea ukiwaendekeza au nakupanda kichwani. Wewe msupport. Unachopata kwa shemu mwanzo ukipata kwa uga. Ah, dem ndo kibao. Wanawake wako wengi. Umesikia mimi hapa mzee wangu, babu yangu kabisa. Wanawake kaishaua karibia watatu. Yaani kila mmoja alikuwa akizingua, anamzingua naye anadedisha. Alafu hakuna mtu yeyote aliyokuwa anaingilia. Ah, wanawake ukiwachekea wanakuchekea na wewe. Kuna mtakao unamwekea nyeusi nyeusi kweli. Sasa ulizia historia vizuri. Babu yako alikufa na nani? Ishu ya kufa ni ya kawaida, mtu anakufa. Mimi nawaambia nyinyi wanangu leo, mkija kuniona mimi namuomba mwanamke msamaha, au mmesikia sehemu yote au kuona, mnichome hata mavisu. I be on the phone calling you tonight. I want me. Sina kama kuniomba msamaha. Nenda zangu nyumbani, umenizalisha bila marafiki zako pale. Umeniambia uwezi kuniomba msamaha, naomba uondoke. Naomba unisamehe. Wale marafiki zangu mimi ndo wale. Wengine wanaendelea tena na marafiki zangu ndo wanakwambia tuachane mimi na wewe. Kwa nini sababu umenifukuza? Naomba tu unisamehe. Ukirudia tena? I'm very stupid, I'm very foolish. Heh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